Work on me, Shamay. Work on me, Shamay. Budget eco high. Budget eco high. Vyakula vimepanda. Vyakula vimepanda. Ukame umezidi. Ukame umezidi. Vyote vimepanda. Vitu vyote vimepanda. Babo Tonglo. Babo Tonglo. Kwanza akanyorosha sauti. Well, sasa mimi nataka mabadiliko kubwa sana katika nyumba hii. Kwa maana mimi naona nimetumia pesa nyingi sana katika mwaka uliopita. Kwanza mtakunywa strong tea, chai bila maziwa. Sukari mtaweka kijiko moja, one spoon. Kama hakuna majani mtakunywa uji bila sukari. Unga ni ya kupima. Lakini mjue ikifika saa tatu ya asubuhi, moja kwa moja mpaka soko Mjinga kununua sukuma. Na mtapika bila mafuta. Na sitaki kuona sabuni ya nyingi nyingi katika nyumba hii. Mtasafisha manguo zenu na sabuni ya makasi. Na kuoga na sabuni ya panga. Sasa, kuna vyakula ambavyo vitapunguzwa kuanzia sasa. Vyakula kama nyama, kuku, samaki, mtakula mara mbili kwa mwezi, tarehe 15 na mwisho wa mwezi. Na vitu kama chai ya maziwa, mayai, mkati, hazina haja kwa maana hata huyu jirani ako mzima tu na atumii hizo. Ya tatu, vitu kama chapati, mchele, mtakula mara mbili kwa mwaka, Xmas na Pasca. Ya nne, wageni sasa marufuku katika nyumba hii. Na wale ambao watakuja bila notisi watalazimika kubeba nauli kwenda na kurudi. Ama kama watalala wawe na vitu vya kulala. Ya tano, chakula ikiiva lazima mkule pamoja. Hakuna kuwekea mtu chakula. Ya sita, watu wa kuomba vitu sasa marufuku. Atisaidia na stovu yako hiyo dakika kidogo. Atisaidia na pasi yako hiyo ni nyoroshi nguo yangu moja tu. Atisaidia na makaa. Vitu ndogo ndogo, majani, chumvi, bizari, mafuta, kibiriti, kitungu, sasa marufuku. Sasa majirani wakikuona umeweka bundle moja ya unga. Oh, Babu Tonglo, unisaidie na unga mfuko moja tu, nitakurudishia kesho. Na utushiwi, hey, no!